watu wanawake wamebadili matumizi ya maumbile ya mke na mme. Kenga mancho kike na naga mbila bandi bareba kabaji. Babu na nani. Kibyo byo nenebi. Ati wanawakia na tamaa wanaume kwa wanaume. Saizi sindio mtindo. Sindio mtindo. Nimpulia kenyo kwa baba nizendo kusi. Na bantu kufungenda wa za mshaija na mshaija. Mafungenda wa kabisa. Tena makanisa. Wanafunga ndoa mwanamme na mwanamme. Mwanamke na mwanamke waza sagana. Choka kadi marumu na bange. Tunaposoma maandiko ya historia. Kilicho uwa Sodoma na Gomora ni nini? Ukisoma Mwanzo 19. Kilicho fanya Sodoma na Gomora iungue ni nini? Mungu ameiteketeza Sodoma na Gomora kwa sababu ya hizi ngono za kufirana. Na obonaba amananka abapelelezi. Keba genzile ugyo mwarutu ugya kupeleleza Sodoma na Gomora. Na obonaka batayile mbati. Aba shahidi abona omiji yona ya ijeiru kilo mwarutu. Ya zingolendi yona. Ntuendaba shahidi abatamunu na tubi amena. Ebiga bebi yo ni mbimani ya angatibu mbimani. Ni mbimani. Kani mbona ya baroko kazi. Aye Biblia mshombazi. Mbona tuje sawa wiki alafu ndo baza mama swali tuelewe kwa sababu kile ukanya mmoja ubazi. Wao. Kwa hiyo barumu na bange, naona kabisa Sodoma na Gomora. Imeharibika. Na ni Sodoma na Gomora, Mungu ameiteketeza wakabaki watu watatu. Wakabaki watu watatu kwa sababu watu walifanya nini? Watu walikuwa wanatenda dhambi za ngono hizi za kufirana. Ngono za wanaume kwa wanaume. Mungu akachukia, akateketeza. Sasa hivi Sodoma na Gomora humu duniani. Nero mwenu baba, mwenu tingu manya, yani Sodoma na Gomora ya kanya. Ya shagire ya kizaze. Ya baile Sodoma na Gomora mara 100. Imeisha kuwa Sodoma na Gomora mara 100. Maana hata mtoto wa darasa la 4 anajua. Hata mtoto wa darasa la 7 anajua. Hata mtu wa kijijini tu anajua. Sasa hivi umeisha kuwa mtindo. Barumuna bangi. Akanya kago bide ako mwikubona Mungu na agambati. Aba ntubi gambebi bara abimanya. Chokati bagire muwanda kwa kwe tetea. Ati aba ntutai nambali bara ye tetea. Uruo kuba. Ebi gambebi aba ntumba biulira. Maraka ndibiona biandikile. Chonka aba ntutibai kuenda kubiyo ndera.